السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, mwelekeo wa kuwatoa watoto kuwa wakfu unaendelea kuzidi katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kila siku huwa ninapokea barua za wazazi ambazo siku nyingine idadi yao inafikia 20 au 25, ambamo wazazi wananiomba wawatoe watoto wao watarajiwa kuwa wakfu kwa ajili ya dini. Mpango huu wa wakfu nao ulipoanzishwa na Khalifa mtukufu wa 4 rahimahullah haukuwa wenye kudumu, lakini baadaye akaufanya uwe wenye kudumu, na jumuiya na hususan mama za Kiahmadiyya wakiwa katika kila nchi walioitikia wito huu kwa moyo wote. Miaka 12 au 13 iliyopita, jumuiya ilipoelekea kwenye jambo hili, idadi ya wakfu nao ilikuwa zaidi ya 28,000, lakini leo kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala imekwisha fikia 61,000, na kati ya hawa 36,000 ni wavulana na wengine wote ni wasichana. Kana kwamba wakati unavyoendelea kupita ndivyo mwelekeo huo wa kuwatoa watoto wakfu unaendelea kuongezeka katika jumuiya. Lakini kwa kuwatoa watoto wakfu, majukumu ya wazazi hayaishi, bali yanaongezeka zaidi kuliko awali. Bila shaka malezi ya kila mtoto wa Kiahmadiyya ni faradhi ya wazazi wake, na wazazi humtakia mtoto wao khairi. Wanapenda apate masomo ya kidunia na masomo ya kidini kama ni wazazi wenye kuipenda dini. Lakini kinachotakiwa kukumbukwa ni kwamba kila mtoto, na hususan mtoto wa wakfu nao, ni amana ya jumuiya kwao, ambaye malezi yake na kumfanya awe sehemu nzuri ya jamii na jumuiya ni faradhi ya wazazi.
lakini malezi ya watoto wa wakfu nao na kuwapa mafundisho ya kidini na ya kidunia na kuwaandaa kwa namna iliyo bora na kuwakabidhi kwa jumuiya ni wajibu wa wazazi, kwa sababu wao ndio waliomtoa mtoto wao kuwa wakfu, wakiahidi kuwa yeyote atakayezaliwa nyumbani kwetu, mwanamume au mwanamke, tutamtoa kuwa wakfu kwa ajili ya Allah na dini yake, kwa ajili ya kukamilisha misheni ya mfuasi kamili wa Sayyidina wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni misheni ya kusambaza na kuzagaza mafundisho sahihi ya dini tukufu ya Kiislam na kuwaelekeza watu kwenye Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa mafundisho ya namna ya kutoa haki za Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wengine. Hii ndio misheni ambayo wazazi huwatoa watoto wao wakfu, na wajibu huo sio wajibu mdogo. Na mama ya mtoto wakfu nao anafunga ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuzaliwa kwa mtoto wake, na wazazi wanamwandikia khalifa wa dhama wakisema kuwa sisi kama mama wa Hazrat Maryam tukifunga ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala tunamtoa mtoto wetu kuwa wakfu, tukisema rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Mola wangu, hakika nimeweka nadhiri kwako aliyomo tumboni mwangu kuwa wakfu. Sijui ni nani aliyomo tumboni mwangu, mwanamume ni au ni mwanamke, lakini ni yeyote awaye ni maombi yangu awe mtumishi wa dini. Fatakabbal minni, basi nikubalie maombi yangu haya. Innaka antas samiul alim, bila shaka wewe ndiwe mwenye kusikia, mwenye kujua, basi nikubalie maombi yangu haya. Na bila shaka unajua maombi haya ni sauti ya moyo wangu, na hayo ndiyo matarajio ya mama kabla ya kuzaliwa kwa mtoto wake ambaye anakuwa tayari kumtoa kuwa wakfu. Basi maombi haya yanapofanywa na mama wa mtoto wa wakfu nao, anapaswa kukumbuka majukumu na wajibu wake wa kutekeleza ambayo yanawaangukia wazazi, yani mama na baba wote wawili. Mtoto anatolewa kuwa wakfu kwa makubaliano na maridhiano ya mama na baba. Mwenyezi Mungu hakuhifadhi maombi haya katika Qur'ani tukufu kama kisa cha zamani, bali Mwenyezi Mungu aliyapenda maombi haya kwa kiasi kikubwa sana kwamba mama za wakati ujao nao wawatoe watoto wao kuwa wakfu kwa ajili ya dini, na wawafanye wawe wenye kuvumilia shida na tabu kwa ajili ya Allah, na wawe wenye kujitolea sana kwa ajili ya Allah. Lakini wale wanaowatoa watoto wao kuwa wakfu wanapaswa kufikia viwango hivi vya hali ya juu vya kiroho. Basi wazazi watakapotia mawazo haya katika kichwa cha mtoto wao kuwa sisi tumekutoa kuwa wakfu kwa ajili ya dini tu, na hii ndio shabaha ya maisha yako, na pamoja
na kumfundisha hivyo mtoto wao, watatekeleza kwa vitendo, bila shaka watoto wao watakuwa na mawazo ya kuitumikia dini, wala watakuwa na mawazo ya aina hii ya kwamba sisi tunatakiwa tuwe wafanyabiashara au wachezaji au tunatakiwa tuende katika idara fulani. Bali watoto hao watauliza, mimi ni mtoto wa wakfe nao, basi jumuiya iniambie, khalifa mtukufu aniongoze, niende wapi ili niweze kuitumikia dini, wala mimi siijali dunia. Na ile ahadi aliyoifanya mama yangu kabla ya kuzaliwa kwangu, na maombi yale aliyoyaomba kabla ya kuzaliwa kwangu, kisha akanilea kwa namna iliyobora kiasi hiki kwamba mimi nitafute dini badala ya dunia. Mimi ni mwenye bahati nzuri ya kwamba Mwenyezi Mungu ameyapokea maombi ya mama yangu na kutoa matunda mazuri ya jitihada alizozifanya katika kunilea. Sasa bila kuwa na tamaa yoyote ya kidunia, nataka nijitoe wakfu kwa ajili ya kuitumikia dini tu. Hii ndiyo fikira ambayo mtoto wa wakfe nao analazimika kuitoa wakati anapohitajika kujadidisha ahadi yake ya wakfe nao, na imeshakuwa nidhamu ya jumuiya kujadidisha ahadi hiyo wakati mtoto anapofikia umri wa miaka 15, ya kwamba yeye ataendeleza ahadi hiyo. Kisha anapofikia umri wa miaka 20 au 21, anapomaliza masomo yake, ni lazima kila mmoja asiyeingia katika jamii ajadidishe ahadi yake ya wakfe nao na aandike upya. Halafu kama kuna yeyote aambiwe kwamba aende katika idara fulani ili ajifunze. Kwa kifupi, katika kila hatua, kila mtoto wa wakfe nao anatakiwa adhihirishe hisia zake mwenyewe ya kujadidisha ahadi yake ya wakfe nao. Na mambo haya nimekwisha eleza mara kadhaa sehemu mbalimbali. Mtoto yeyote asiwe na fikra hii kuwa tumejitoa kuwa wakfu, sasa tutawezaje kuishi maisha yetu, au fikra hii iingie mioyoni mwao ya kwamba sisi tutawahudumia namna gani wazazi wetu kiuchumi, au tutawatumikia namna gani kiumwili. Siku zilizopita nilikuwa na kikao na watoto wa wakfe nao. Mtoto mmoja akauliza kama tunaitumikia jumuiya kwa muda wote baada ya kujitoa wakfu, sasa tunawezaje kuwahudumia na kuwatumikia wazazi wetu namna gani? Kuibuka kwa swali hili kunadhihirisha kwamba wazazi hawakutia jambo hili katika mioyo ya watoto wao, kuwa nini umetolewa wakfu kwa ajili ya dini tu, na sasa wewe ni amana ya jumuiya tulionayo, na ndugu wengine watakuja kutuhudumia na kututumikia, lakini wewe unapaswa kujikabidhi kwa khalifa mtukufu na kufanya kama unavyoambiwa katika maombi ya Hazrat Maryam. Neno lililotumika ni muharraran, maana yake ndiyo hii ya kwamba mimi nimemtoa katika majukumu ya kidunia, na ninaomba
awe mwenye kuitumikia dini peke yake. Mimi ningependa niwaambie wazazi wa watoto wakfe nao kuwa kutumia jina la wakfe nao hakutoshi hata kidogo. Wakfe nao ni wajibu mzito. Mpaka umri wa miaka 15 ni jukumu la wazazi kumlea mtoto vizuri, na baadaye ni jukumu la mtoto mwenyewe kujilea. Baadhi ya vijana katika ujana wao wanatoa huduma zao katika kuitumikia dini, na baadaye kuna mifano ya aina hii ya kwamba wanaacha kazi za jumuiya wakisema ya kwamba posho inayotolewa na jumuiya ni ndogo ambayo haiwakidhi mahitaji yao. Kama shabaha ni kuitumikia dini, basi bila shaka ni lazima kupitia shida na tabu kwa ajili ya Allah na dini yake. Kama jambo hili liwekwe katika vichwa vya watoto tangu mwanzo ya kwamba wanatakiwa wavumilie shida na tabu kwa ajili ya dini, na basi badala ya kufikiri kwamba ndugu yangu fulani au mwenzangu fulani baada ya kupata masomo ya kidunia anachuma hela nyingi na mimi sipati hela nyingi, hiyo ni fikra potofu. Badala yake anatakiwa afikiri kwamba daraja alilopewa na Mwenyezi Mungu ni daraja kubwa sana. Anatakiwa aweke mbele yake kauli hii ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika masuala ya kidunia muangalia yule aliye chini yako, na katika masuala ya kidini umuangalie yule aliye juu yako, ili katika mambo ya kidunia, ili katika mambo ya kiroho uweze uweze kuongezeka. Hivyo watoto wa fenao waliohitimu masomo yao badala ya kurekebisha hali zao za kiuchumi, wajirekebishe hali zao za kiroho. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alipenda na kutaka kila mwanajumuiya awe mwenye viwango vya hali ya juu vya kiroho. Na yule mtoto ambaye wazazi wake walimtoa kuwa wakfu kabla ya kuzaliwa kwake, kisha wakafanya maombi maalum, sasa yeye anatakiwa ajitahidi namna gani ili kufikia viwango hivi vya kiroho. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema, ni faradhi yangu kwamba ni wathihi jumuiya yangu na kuwafikishia kwamba kila mmoja anayo madaraka ya kusikia au asiyasikie, ya kwamba yeyote anayetafuta wokovu na ni mtafutaji wa maisha matakatifu na uhai wa kudumu, basi ajitoe maisha yake wakfu kwa ajili ya Allah, na kila moja ajitahidi kulitafuta lile daraja ambapo aweze kusema kwamba kuishi kwangu, kufa kwangu, kujitolea kwangu, sala zangu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala tu. Na kama Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam roho yake itangazwe, aslamtu li rabbil alamin, nimejisalimisha kwa Mola wangu. Mtu hawezi kupata uhai mpya mpaka ajisahau katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu na akubali kifo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wale mnaodai kuwa pamoja nami, basi shabaha haswa ya maisha yangu ndio hii kuungana na Allah subhanahu wa ta'ala na kukubali kila tabu na shida kwa ajili yake. Basi ni wangapi miongoni mwenu wanaopenda jambo hili kwa ajili yangu?
na wanapendelea kujitoa maisha yao wakfu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi watoto wa wakfu nao wanapaswa kutafuta daraja hili, wanapaswa kufanya jitihada zaidi kuliko wengine kutafuta daraja hili. Mwenyezi Mungu amesema kwamba liwepo kundi moja miongoni mwenu linaloamrisha kutenda mema na kukataza maovu. Lakini Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema hata wakati wa kufanya kazi za kidunia muwe na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wa wakfu nao wanatakiwa wainue viwango vyao vya kutosheka na kile walicho nacho. Wasifikiri hata kidogo ya kwamba kama hatutakuwa na hali nzuri ya kiuchumi, watoto ndugu zetu watatukejeli au watatuzania vibaya, au wazazi wetu watatuonea huruma. Daraja la watoto wakfu nao liko juu sana, lakini watoto wa wakfu nao wenyewe wanatakiwa wajihesabu kuwa wenyenyekevu zaidi kuliko watu wengine wote. Watoto wa wakfu nao yawapasa wainue viwango vyao vya kujitolea na kusali swala, na wanatakiwa waongeze uaminifu, na ili kutekeleza ahadi ya uaminifu walioifanya wazazi wao, wajitahidi kwa nguvu zote, wajitahidi kuinua neno la Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu humimina baraka zake, na Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa mtu yeyote. Safari moja Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam akieleza namna ya kutekelezwa ahadi kwa uaminifu alisema, Mwenyezi Mungu amemsifu Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam katika Qur'an tukufu kama asemavyo, wa Ibrahim allazi wafa, yani ahadi aliyoifanya akaitekelezwa. Hivyo basi kutekeleza ahadi sio kitu kidogo, na ile ahadi ya wakfu nao ambayo Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam, tumesikia maneno ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam yaliyojaa huzuni. Ni ahadi kubwa namna gani! Kama kila mtoto wa wakfu nao, mwanamume mwanamke, atekelezwe ahadi hiyo kwa uaminifu, tunaweza tukasababisha mapinduzi makubwa duniani. Wakati mwingine mume na mke wanakuja kwangu wakisema, mimi ni wakfu nao, mke wangu pia ni wakfu nao, mtoto wangu pia ni wakfu nao. Au mama atasema, mimi ni wakfu nao, au na mume wangu pia ni wakfu nao, na mtoto wangu ni wakfu nao. Hilo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, linalopaswa kuthifiwa, lakini faida yake itapatikana kwa jumuiya pale ambapo watakapotekelezwa ahadi yao ya wakfu nao kwa uaminifu wa hali ya juu. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam akieleza habari ya Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam, alieleza mada ya uaminifu. Alisema, kwa ajili ya kupata ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuonyesha ukweli kwake, uaminifu wenu uwe wa kweli kwake. Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam, ukaribu ule aliyoupata Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam, siri yake ilikuwa ndio hii ya kwamba Ibrahim allazi wafa, Ibrahim ni yule aliyeonyesha uaminifu.
kuonyesha uaminifu, ukweli, uhalisia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna hitaji kifu fulani. Mtu hawezi kupata ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akubali kuua na kuangamiza matamanio yake yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kufanya hivyo hawezi kuwa na sifa hiyo ya kuonyesha uaminifu, ukweli na uhalisia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya sanamu sio kufanya kuyaabudu masanamu, bali chochote kinachomzuia mtu kumkumbuka na kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya sanamu, na mwanadamu huwa hajui ya kwamba anafanya ibada ya masanamu. Siku hizi drama hizi, interneti na kuchuma dunia na matamanio mengine ya kidunia yamekuwa ni ibada ya masanamu. Na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba mtu hajijui ya kwamba yeye anafanya ibada ya masanamu. Basi alisema mpaka awe kikamilifu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awe mwenye kupitia kila hali ya shida na tabu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuwa na ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja hili alilolipata Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam hakulipata bure. Ibrahim mallazi wafa ilisikika pale alipokuwa tayari kumchinja mtoto wake. Mwenyezi Mungu anataka amali, matendo, na matendo hupatikana baada ya dhiki. Yani matendo mema, matendo yani kwa ajili ya kutenda matendo mema na kwa ajili ya kufanya matendo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anajutia tabu na shida. Lakini maumivu haya, uchungu huu haudumu muda mrefu. Sayyidina anasema kwamba mtu anapokuwa tayari kukubali kila namna ya shida kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu humuondolea shida na tabu. Na Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam alipojitayarisha vyema kumchinja mtoto wake, ndipo Mwenyezi Mungu akamuokoa mtoto wake, akaokoa maisha ya mwanae, na baba yake akaokolewa na maumivu ya kuchinjwa kwa mtoto wake. Lakini kukubali kuvumilia shida katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala hupata kuokolewa na shida na tabu. Yani Mwenyezi Mungu, yani mtu anapokuwa tayari kukubali shida na tabu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humuokoa na shida hizo. Na hii ndiyo siri ya kupata fadhili na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala aliyoieleza Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam kwa wafuasi wake. Na yeye alitutaka tujipatie kiwango hiki, na kila mtoto wake nao anatakiwa ajitahidi kukipata kiwango hiki, bali kila mwanajumuiya ajitahidi kujipatia kiwango hiki. Na madai yetu ya kuwa wakfu nao yatakuwa hayana thamani yoyote mpaka tuwe wenye kuongeza viwango vyetu vya kujitolea. Baadhi ya mama wanasema ya kwamba sisi tumekuja Canada na mtoto wetu aliye mbashiri yuko Pakistani, basi umfanye aje hapo Canada na awe pamoja nasi. Sasa baada ya kumtoa wakfu, matamanio ya aina hii ni ya aina gani? Kama nilivyotangulia kusema kwamba
mwelekeo kuwatoa watoto kwa wakfu unazidi katika jumuiya ni jambo zuri, lakini mwelekeo huu uzidi kwa kumhalisishia Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu, na wala tusiwe miongoni mwa wale wanaovunja ahadi zao. Bila tabu na shida na maumivu hakuwezi kufanyika kujitolea. Na wale waliojitoa kwa ajili ya wakfu nao, au wazazi waliowatoa watoto wao kwa wakfu kisha wakajadidisha ahadi zao, wanapaswa kuzingatia mambo haya. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema, mtu anapokuwa tayari kukubali kila shida na tabu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu humnemesha kupita kiasi. Mwenyezi Mungu afanye watoto wote wakfu nao na wazazi wao wawe wenye kutekeleza ahadi yao, wakitekeleza masharti yote ya wakfu nao, na wawe wenye kuinua viwango vyao vya kujitolea. Kuhusiana na jambo hili, naomba nieleze baadhi ya mambo, na baadhi ya watoto wakfu nao wanapatwa na mambo yasiyofaa, na wanajifahamu kuwa ni watoto maalum. Bila shaka wao wanayo alama maalum, lakini hawatapendelewa kwa sababu wao ni watoto maalum. Badala yake wanatakiwa wainue viwango vyao vya kujitolea. Baadhi ya watu wanawaambia watoto wao kuwa nini ni watoto maalum, na matokeo yake ni kwamba watoto hao wanapokuwa na kufikia umri mkubwa wanabaki na mawazo haya ya kwamba wao ni watoto maalum. Na mambo haya nimeyasikia hata hapa Canada, na watoto hao wanasahau uhakika wa wakfu nao, na neno hili la wakfu nao wanalifanya liwe shabaha ya maisha yao. Na wengine wanaingiwa na fikira hizi ya kwamba kwa sababu sisi ni watoto wa wakfu nao, hatuna haja kushiriki katika mipango ya nasirat au khudam au atfal. Hiyo ni fikra pitufu, hiyo ni fikra potofu kabisa. Kila kiongozi au mwenye madaraka ni mjumbe wa tanzim. Hata amir pia ni mjumbe wa tanzim yake, hata kama ni ansar. Na wote wanatakiwa wawe wenye kufahamu ya kwamba wao ni wajumbe wa tanzim zao, na wanawajibika kushiriki katika mipango ya tanzim zao husika. Na kama kuna yeyote asiyeshiriki katika mipango ya kitanzim, basi kiongozi wa tanzim husika atoe ripoti yake. Na kama baada ya kumfahamisha mtoto huyu, na kama baada ya kumfahamisha na kumuelewesha bado anaendelea kutoshiriki katika mipango ya kitanzim, basi atolewe katika nizamu ya wakfu nao. Lakini kunaweza kupangwa mipango ya aina hii ya kwamba tanzim zifanye mipango yao, na wakfu nao, watoto wakfu nao wanaweza wakafanya mipango yao, lakini mipango yao isigongane. Bila shaka watoto wakfu nao ni watoto maalum, lakini wanapaswa kuthibitisha ya kwamba wao wamezidi katika kujenga uhusiano
madhubuti na Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo wataitwa watoto maalum. Wao wana hofu ya Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wengine, ndipo wataitwa watoto maalum. Viwango vya ibada vyao ni viko juu kuliko wengine, ndipo wataitwa watoto maalum. Pamoja na kusali sala za faradhi, wanasali sala ya nafali, ndipo wataitwa watoto maalum. Kama viwango vyao vya khulqa ni vya hali ya juu kuliko wengine, basi wataitwa watoto maalum. Maongezi yao na mazungumzo yao ni tofauti na watu wengine, ndipo watastahili kuitwa watoto maalum. Na kama wao ni wenye kuitanguliza dini juu ya dunia katika kila hali, ndipo wataitwa watoto maalum. Kama ni watoto wa fenao, hawa ni wasichana, kama hijabu yao ni mfano wa kuigwa kwa wengine, ndipo wanastahili kuitwa watoto wa fenao. Kama watoto wa fenao wa kiume watakuwa wenye kuinamisha macho yao zaidi kuliko wengine, ndipo wataitwa kuwa watoto wa fenao. Kama hawataangalia mambo yasiyofaa kwenye internet na badala yake watajisomea vitabu vya kidini, ndipo wataitwa watoto wa fenao, watoto maalum. Kama sura zao zitawapambanua na watu wengine, ndipo watastahili kuitwa watoto maalum. Kama watakuwa ni wenye kusoma Qur'ani tukufu kila siku na kuelewa maana zake za ndani, ndipo watastahili kuitwa watoto maalum. Kama watashiriki zaidi katika mipango ya kitanzim kuliko wengine, ndipo ni watoto maalum. Kama watawatendea vizuri wazazi wao na kuwaombea zaidi kuliko watoto wengine, ndipo ni watoto maalum. Na wakati wa kutafuta mchumba, kama wanaitanguliza dini badala ya dunia, hapo tunaweza tukasema ya kwamba hawa ni watoto maalum ambao wanafungamana na watu wanaoitanguliza dini juu ya dunia. Na kama wao ni wenye uvumilivu zaidi kuliko wengine, wala hawaenezi chuki na ugomvi, badala yake ni watu wenye kuleta suluhu katika jamii, ndipo tunaweza kuwaita watoto maalum. Na katika mambo ya kidini wanatekeleza majukumu ya kidini vizuri zaidi, ndipo ni watoto maalum. Kama ni watenda kazi zaidi na kujitolea zaidi kuliko wengine, ndipo wanastahili kuitwa watoto maalum. Kama ni wanyenyekevu zaidi kuliko wengine na wanaichukia kiburi na majivuno, ndipo tunaweza kuwaita watoto maalum. Kama ni wenye kutazama, wenye kusikiliza hutuba zangu na kutazama vipindi vyangu vyote, tunaweza tukawaambia ni watoto maalum. Kama wanayatekeleza hayo yote yanayomridhisha Mwenyezi Mungu mtukufu, wanayatenda, na mambo yote yale yanayomchukiza Mwenyezi Mungu wanajizuia nayo, hapo bila shaka watoto hawa ni watoto maalum, bali ni watoto maalum sana. Hayo ni mambo ambayo wazazi wanatakiwa kuyakumbuka na kuwalea watoto wao wakizingatia mafundisho haya na maelekezo haya, kwa sababu kama mambo haya yakipatikana ndani ya watoto hao, basi bila shaka watakuwa ni sababu ya kusababisha mapinduzi makubwa duniani.
Na kama hamtakuwa na mambo haya, basi hamtakuwa watoto maalum, bali kwa kushindwa kutekeleza ahadi zenu, mtaingia katika watu wasiotekeleza ahadi zao. Basi wazazi wanawajibika kuwafanya watoto wao wawakfe nao kuwa watoto maalum, na vile vile watoto wawakfe nao wajitahidi kujipatia lakabu hili la watoto maalum watakapokuwa. Kama nilivyosema mwanzoni, wakati wa kupata masomo ya kidunia, mnapaswa kupata muongozo kwa jumuiya ya kwamba msome nini. Watoto wawakfe nao wapendelee kwenda katika chuo cha Jamia Ahmadiyya na kuwa wabashiri wa jumuiya, kwa sababu tuna haja kubwa sana ya wabashiri. Jumuiya inaendelea kuzidi kukua na kustawi, na kila mwaka nchi mbalimbali mpya zinaingia katika jumuiya, na sisi tunahitaji wabashiri wengi mno ili kukidhi mahitaji ya jumuiya. Hali kadhalika tunahitaji madaktari katika Rabwa, Pakistan, katika hospitali ya Qadian tunahitaji madaktari. Kama madaktari wa hapa hawawezi kwenda, basi wale wote wanaosikiliza hotuba yangu duniani kote wazingatie kwenye jambo hili. Tuna uhaba mkubwa wa madaktari mahiri huko Afrika pia tuna uhaba wa madaktari. Hapa kuna haja ya madaktari. Nchini Indonesia tunahitaji madaktari, na kadiri jumuiya inavyozidi kupanuka, haja hiyo itaendelea kuongezeka. Hivyo baada ya kupata shahada yenu, watoto wa fenao wanatakiwa wanaosomea udaktari wanatakiwa wajitokeze ili waende katika nchi hizi na kutoa huduma zao. Hali kadhalika kuna haja ya walimu, na kwa ajili ya huduma hiyo wanawake kwa wanaume wote wanaweza wakatoa huduma katika uwanja wa walimu na udaktari. Vile vile tunahitaji wahandisi ambao ni mabingwa wa kuchora michoro, ambao wataweza kuokoa hela nyingi za jumuiya kwa kuchora michoro mizuri na kusimamia vizuri ujenzi wa majengo mbalimbali. Hali kadhalika tunahitaji watu wengine ambao wanaweza kutoa huduma katika hospitali. Hayo ni mambo ambayo nimeyaeleza kwa kifupi, na bila shaka mahitaji yetu yataendelea kubadilika kwa kuzingatia hali halisi ya mambo ya dunia. Na baadhi ya watoto huwa na shauku ya kusoma masomo fulani, na wanaponiomba muongozo, mimi baada ya kuona shauku yao, mimi na waruhusu kuendelea na masomo yao wanayoyapendelea. Lakini hapa ningependa niwaambie wanafunzi waende katika utafiti wa elimu ya sayansi, watoto wa kenao na watoto wengine kwa ujumla. Kama tutapata wanasayansi bora, basi
bila shaka sisi tutakuwa na walimu wenye kutoa mafundisho ya kidini, na vile vile tutakuwa na mabingwa na wataalamu wenye kutoa mafundisho ya kidunia vile vile. Basi bila shaka watoto wa Fenao bila shaka watakuwa wanafanya kazi ya kidunia, lakini kwa kupitia kazi hiyo watakuwa wenye kuthibitisha umoja wa Mwenyezi Mungu. Hali kadhalika watoto wa Fenao wanaweza kwenda katika idara mbalimbali, lakini shabaha ya msingi ambayo kila mmoja anapaswa kuikumbuka ni kwamba yeye ni mtoto wa Fenao, anaweza akaombwa kufanya kazi fulani ya kijumuiya, na anatakiwa aache shughuli zake zingine zote na kwenda na kuitikia wito huu. Na kila mtoto wa Fenao anatakiwa akumbuke ya kwamba anaruhusiwa kufanya kazi ya dunia, lakini kazi ya dunia isimghafilishe na kuitumikia dini, bali anatakiwa ajitahidi kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtoto wa Fenao awe mwenye kusoma tafsiri ya Qur'an tukufu, usomaji wa Qur'an tukufu na tafsiri ya maelezo ya Qur'an tukufu. Kuna silabesi ya watoto wa Fenao kwa ajili ya watoto wenye umri wa miaka 21, na ningependa niwaambie wazazi wa Fenao ke malezi yao ya kimaneno hayatakuwa na thamani yoyote, hayatakuwa na thamani yoyote maadamu watangulize mifano yao, wawe wenye kuonyesha mifano yao midhuri ya kusoma Qur'ani tukufu na kutekeleza mafundisho yake. Wajitahidi kujifunza masomo ya kidini, wadhihirishe mifano ya hali ya juu ya kuuchukia uongo. Wakati mwingine baadhi ya watu ambao wanafikiri ya kwamba wameteswa na baadhi ya viongozi wanapaswa kujirekebisha, wanatakiwa wasikilize hutuba zangu, na mambo haya sio lazima kwa wazazi wa watoto wa Fenao, bali ni muhimu kwa kila Muhammadia ambaye anapenda vizazi vyake viungane na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Wanatakiwa wazifanye nyumba zao ziwe nyumba za Kiahmadiyya, wazifanye nyumba za kidunia. Kama hawatazingatia mambo haya, bila shaka vizazi vyao vitakwenda mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na dini, na wao watakuwa wenye kuangamiza dunia yao na vile vile akhira yao. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na awawezeshe watoto wa Fenao wapate viwango vya hali ya juu vya kiroho, na kila Muhammadia awe Muhammadia wa kweli ambaye Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alitutaka tuwe, ili tuweze kuona bendera ya dini tukufu ya Kiislam ikipepea duniani kote. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema kwamba wakati mwingine mtu anafikiri ya kwamba amemridhisha Mwenyezi Mungu kwa kazi moja au mbili. Utii ni kazi ngumu sana. Utii wa maswahaba radhiyallahu anhu ulikuwa ni utii wa kweli. Utii sio jambo rahisi. Asiyefanya utii kamili anaitia aibu jumuiya hii. Kama pepo ina milango mbalimbali na mtu mwingine anaingia kupitia mlango fulani na mwingine anapitia mlango fulani, hali kadhalika moto pia una milango mingi. Isije
ikawa hiwi ya kwamba mnafunga mlango moja wa moto na mlango mwingine mnauacha wazi. Baada ya kufanya bayat, msifikiri kwamba silsila hii ni juu ya haki. Mwenyezi kusema kukiri kwa ulimi hakumridhishi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mtangulize matendo yenu. Kila mmoja ajitahidi kuwa mcha Mungu, mjiweke na chuki, mfanye maombi katika swala. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kutekelezwa nasaha hizi zote, na atufanye sisi na vizazi vyetu vijavyo tuwe wenye kufuata hayo yote na kuendeleza kazi zilizoanzishwa na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.